Sikiliza nikupange bali. Ujue cha kufanya mpaka dakika hapo ushazingua. Unaelewa? Kwa hiyo cha kufanya wewe inabidi ukubali yote. Umeona? Hapa inabidi utoke hapa mguu mdogo mdogo. Umeona? Mpaka kwa shemeji. Ukampanga, ukadondoke na goti chini. Umbembeleze kwa sababu mpaka dakika hapo wewe una wazo gani? Wewe mwanangu, mimi nikajua mwanangu wewe una akili kubwa, yani mtu mzima, kumbe mwili mkubwa, akili yenyewe kisoda mwanangu. Mimi nishakwambia nimezigua, kanikuta, yani bora angesikia. Kanikuta mwanangu hivi na mchumba na mwanamke mwingine. Mimi naanzaje kwenda kumwomba msamaha sasa? Mimi siwezi kufuata hiyo mawazo. Isikilize. Oya yule mchumba tu. Sasa hivi huu mwaka wa 3 sielesi, mwaka wa 3 sio wa 4 uko naye yule pale. Umeona? Ukidondoka naye dakika 0 pale goti chini na chozi lia. Oya yule mchumba anaelewa. Yule nyema mtu mjue. Asa kicha wangu wewe mpaka dakika hapa hiyo una mawazo gani sasa? Mimi mwanangu sikiliza. Au si mimi nakupanga ndonga kwa sababu yule mwanangu achuzi makala asipingane. Mimi hapa nataka nibwage. Mimi mchumba namwachia kila kitu, mimi na sebenzani naenda mbele kwa mbele, mimi nitajua bwana. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi, sasa naumwa peke yangu. Kosa lina rewind, halirudishi jana na leo najua thamani yako baada ya kukuangamiza. Maisha hayana rehearsal, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu, ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba. Usabalia wewe unataka kukimbia nyumba yako. Ukimbie magetoni. Umwachie mchumba kwa yule askari huyo. Asikia mwanaume anakamilika hawezi kukimbia mwanamke wake. Umeona bwana? Wewe baharia unaelewa kila kitu. Mazingira yangu wenyewe unajua kila kitu. Umeona bwana? Wewe cha kufanya hapa, nenda kambembeleze mchumba, kambembeleze mke wetu. Yule sio wa kuacha ujue. Ashakufumania mara kibao na shamaliza. Umeona bwana? Kwa hiyo cha kufanya mwanangu, akalie kadondoke na chozi, kampigie goti mchumba ule, unajua nikija pale sasa narekebisha mazingira, mimi nakula nini na fresh. Sasa mwanangu, hiyo sio tukio la kwanza. Mimi nishampiga matukio kibao huyo mwanamke mwanangu, hadi mimi mwenyewe naona aibu, kachoka mwanangu. Kanikuta na Fatuma, sijui Amina, sijui Majuma, sijui nini. Oya, bademu hivi mwanangu. Unasikia kitu kimoja mwanangu. Kwa sababu unajua nini? Wewe mwanangu hapo umekuona una madini hapo, mikazo ile ile. Wote wenzetu pale wote, mimi tukifika pale, wewe unatoa madini yako na mimi natoa madini yangu, sawa, tuliweke sawa. Au unaona? Vipi tena nani? Ni ala anafanyaga chudan. Kwani shemeji anafanya hivyo jamani? Yaani imefikia stage anatembea na wapangaji wenzangu. Chudan amenichosha sana. Habari zenu? Sana. Shikamoo kaka.
Shikemo. Marahaba. Asa kicha wangu mwenyewe naelewa shemeji anajua matukio yangu. Mtoke hapa sasa hivi nimpate yeye tena sasa hivi ana mudi mbaya unajua sasa hivi naelewa. Wewe cha kufanya nenda mwenyewe taratibu mdondokee piga goti toa na chozi kiweza toa chozi. Nilie mchumba wewe anaelewa. Mbona kama hivyo kicha wangu mimi nakuelewa mazingira afu dakika za mwisho natama pepe. Gari kikubwa nataka kuleta mawenge. Sasa nini sasa? Choose. Take size. Oa Kinyamwezi bali. Oa kidali kikubwa ili nataka mpange mketa naelewa yule mbona kama hivyo sasa. Basi mimi nasikia kuna kajua maliza mapema alafu dakika za mwisho yule unaogopa mke wako. Vipi wewe? Nyamaza dada, sio. Na mbona una mizigo alafu unalia? Nyamaza. Eti wewe. Ana shida gani huyu dada? Kaka. Mwenyewe ndo anafika sio muda. Ndo anaanza kunielezea kwamba mume wake habadiliki kila siku anafanya ndo wale wale. Sasa sijajua muulize nini. Sasa wewe utaendelea kulia au utanyamaza unielezee nijue ujisikie na kusaidia? Bwana Fala mwezio yupo. Hapo unaita mimi fala sio? kwa babu sio kuchana wewe ni fala. Nimemwambia huyo fala mwezio yupo. Habari sikia. Yenyewe unajua unaita noma unajua mazingira yangu wenyewe mimi uelewe chochote hapa. Umeona bwana? Mimi mwenye mjengo unajua kanifungia. Umeona nataka za mwisho mimi nataka kodi. Afu unaita shazi mimi sitaki kuelewa noma nini wa mazingira gani umetoka huko ulikotoka unaita noma nini? Acha tantalila mdogo wangu. Songee sana ukajiosha sometime ukajiona uko kwako nini ndita nyingi unapokunjia masela au. Oa mjomba, mimi sio 32, 100 yeye. Hizo kodi zangu na anazijua nakupa. Kaka. Chuda ni anafanya yale yale ya kila siku. Kila ninapojaribu kuongea naye naona kabisa hawezi kunielewa. Sasa hivi imefikia hatua ya mpaka anatembea na majirani zangu. Chumba hiki na hiki kaka. Nimechoka hii ndoa mimi. Sikia baria. Elia hapa hajakanyaga yeye yote mpaka dakika hii hapa. Afu umetoka ulikotoka na kuja kuchamba umbea. Wanangu, Usituane kabisa. Mimi sijapenda chokifanya mwanao. Ila barida, yeye anajifanya mkuna nazi. Umemkuna nazi. Kwa baridi kamkatie. Unataka nimshenyente. Na mshenyente unajua mimi sina akili kabisa, unanijua kabisa mwendawazimu. Jicho langu lenyewe kiliona kabisa mimi chizi. Unasema nini mama? Bro, shit fuck. Unakuja kuleta noma mtaani kwangu au sio? Unaniweza maniga, si ndio? Oe kinega tu mmoja yenyewe dakika za mwisho. Hey, siete noma mwanangu.
Halo? Naam shemeji, niambie. Halo Chudan. Ya, niko njiani tu. Nilikuwa naomba imani. Kuna tatizo? Hapana, hamna tatizo. Ila nilikuwa na shida nayo. Haya, imekuja. Dada? Dada? Sorry mara moja, nilikuwa nakuomba. Una mawezo? Mazingira gani kicha yangu? Nipo road naenda mtaani. Sasa sikia. Shemeji yako kaleta noma kinoma maskani kwangu mwanangu. Ni usho gani kwani kakubagilia ndoka gani wewe? Kaleta noma mpaka nitaka nimsomee kesi mazingira yangu mtaani ujue nikaona ile itakuwa noma. Baya mno mwanangu, wenyewe angalia kwa makini huko. Mwanangu si unajua yule mtoto naye anaongea sana kama vipi mwanangu wewe mkaushie. Mimi na wewe tutajua tunafanyije, lakini kwa sasa hivi mwanangu sihitaji issue nyingine, yani sihitaji sio nyingine. Hebu mvungie kama vipi mwanangu. Baridi. Kwa hiyo umemwita tena hapa Chuda? Sasa wewe unataka matatizo yako ni yatatue au yaendelee? Mambo Poa. uko poa? Mimi niko poa, sijui. Sawa. Mimi naitwa Chuda, ni mkazi wa maeneo haya. Sijui naitwa nani mwenzangu? Wewe jina langu la nini? Sisi Watanzania bwana, Watanzania ni wakarimu. Halafu kuna leo na kesho, unaweza ukapata matatizo nikuite wewe, ni sipendaki. Nakuita jina lako, mambo yanakwenda. Mimi naitwa Biara. Wow, unafanana na jina lako. Mani kao. Posea nini? Mbona upendo wangu kwako umefanya kwa fimbo? Ngalikuwa ni wewe mwanangu. Unanikuta mimi na mwanaume mmoja zaidi ya mara 3. Nilikuwa na ndoa kweli hapa. Lakini mke wangu hamna mwanamke ambaye mimi namchukulia kama ninavyokuchukulia wewe. Nakupenda mke wangu. Naomba unielewe basi, twende ndani tuongee mke wangu. Nakuomba nisamehe mke wangu. Please, nakuomba. Unaelekea wapi? Naelekea nyumbani. Umetoka wapi huko? Nimetoka hapo kwa rafiki yangu. Sawa, sasa kabla hatujapoteza muda, mimi nilikuwa na shida ya mawasiliano yako. Nilikuwa natamani baadaye tuzungumze kiutu uzima kidogo. Andika basi.
Nimesema unaitwa nani vile? Biara. Biara. Sawa. Unakaa maeneo gani mtaa huu? Mimi hata sikai mbali sana na hapo. Nakaa hapo tu kati. Mitaa kwa kina Naoza. Kina Naoza? Naoza ni rafiki yako? Kaka, hata sio rafiki yangu. Mke wangu haitorudia tena, wallahi nakwambia nakupenda peke yako, hamna mwanamke ambaye nampenda. Nyamaza wewe. Upendo gani unaozungumzia hapa? Upendo waupi na kuuliza? Upendo unaovunja wewe mwenyewe kwa mikono yako mume wangu. Nilikuwa nakupenda 100%, umezishusha mume wangu. Kama zilifika 80, zilishafika 60, zikafika 30 na sasa hizi nina 10 tu kwenye maisha yangu. Wewe wapuzeza wake. Maisha hayana rehearsal, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu, ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba itaweza kutugusa, lakini tamaa ya sekunde moja ilibadilisha historia, nikaharibu kesho yetu kwa uamuzi wa dakika chache. Sema hiyo mitatu naishi hapo ni karibu na kwao. Okay. Basi mimi nitakupigia, namba yangu niishia mwisho 01. Nataka tuzungumze baadaye kiutu uzima. Au unasemaje? Sawa. Ai, nisikucheleweshi. Maisha hayana rehearsal, ukikosea hurudi mwanzo. Tulijenga kwa mikono yetu, ndoto juu ya ndoto, tukaamini hakuna dhoruba itaweza kutugusa, lakini tamaa ya sekunde moja ilibadilisha historia, nikaharibu kesho yetu kwa uamuzi wa dakika chache. Nilipochelewa kugundua, tayari moyo wako ulikuwa mbali. Tabasamu lako likageuka baridi, upendo ukawa kumbukumbu. Limenipokonya maisha, limeninyima furaha. Nilicheza na moto wa mapenzi